moja inaniumanga na inaniwekanga uchungu. Mtoto wangu tangu alipojielewa na kutafuta chakula alikuwa anasaidia ananitumia pesa hao watoto nikiwa na wao, lakini ilifika mahali wakaanza kuwasiliana na mama yangu. Vile walianza kuwasiliana na mama yangu, sijui kuliendaje, huyo mtoto alikuja, nikaingiza ororua na nikaambia huyo ni mimi tu nilikopa pesa nikanunua uniform kila kitu. Huyo mtoto tena akapotea, nikapigia huyu simu. Ile maneno huyu aliniambia kama mtoto angekufa angezika na asahau. Niliumwa sana nikienda kanisani juu ilikuwa siku ya Sunday. Nikasema sitakosa kwenda kanisani. Nikajitia nguvu nikilia nikaenda kanisani. Juu nilimuuliza, unaweza tu niambia hivyo kabisa kabisa? Mimi sijui shida yake ilikuwa nini, sikuwa nimewahi sikia akiongea hivyo. Mimi nikaenda kanisani, nikatokea kanisani. Nikaenda nikapata mama yangu. Vile nilipata mama yangu, nikamwelezea mama, niko na uchungu. Alienda na nikapigia mama yake simu, mama yake ameniambia kama huyu mtoto alikufa angezika na asahau. Mama yangu alinijibu, hiyo ni kitu wamesema mapema. Mimi nilianza kulia, nikasikia uchungu, nikashindwa nifanye aje. Nikamuuliza mama, badala ungekaa chini uambie huyo ni mtoto wake na atarimeni tu akiwa mtoto wake, kwa sababu hata kama anateswa na mwanaume, mtoto baadaye atakuja kuwa mtoto wake. Mama yangu alikasirika. Mimi juu sijui kurudishia mtu, mimi mwenyewe nikatoka nikaenda. Mimi sikuwahi ongea na mtoto wangu, sikuwahi sema nini tena. Mtoto akaenda tena, unaona amepotea na ametoka shule ororua. Sasa huyo mtoto tena akakuja, anakujanga anaenda kwa madhi. Mimi naitiwa akiwa kwa madhi, mgeni wako tena amerudi. Na ndio sasa kuanzia hapo msichana wangu akawa tunaongea tunapitana, mpaka ikafika mahali mimi mwenyewe nikanyamaza. Nikajiuliza kwa nini mtoto wangu ananiongeleshanga hivyo na hakuwa hivyo mbeleni. Nikienda kuambia mama yangu ananirusha maneno mimi nato. Nikasema sasa mimi mwenyewe nikajiweka kando. Vile nilijiweka kando, huyu alikuwa ameambia madhi ati mimi ndiye nakatazanga huyu akae na watoto wake. Kauliza mama, shawahi toka Kajiado kwenye anafanya kazi ananiambia anataka watoto wake nikamkataza? Mimi sijawahi, na mtoto wangu hajawahi niambia hivyo. Sasa mama akasema ni mimi nafanyanga nini? Mimi natoka tu na machozi juu siwezi rudishia ule mzazi. Wakati alikuja, mimi nikataka kujua ukweli wa mama na mtoto wangu, ni mimi naingilia kati ya mtoto wangu na watoto wake. Na ndio mama ajue kama ni ukweli ama si ukweli, mimi tena nikarudi tu nyuma. Nikakopa pesa za wenyewe. Nikanunua uniform, nikanunua vitabu na nikanunua kila kitu. Na nikaambia tukutane, hata walikuwa na huyu, tukutane pale stage, mtoto aende aonekane shule, akionekana ukuje na yeye, awe akitoka hapa anaenda wapi? Shule. Hivyo ndivyo nilifanya. Mimi nilirudi nikaitwa shule. Mtoto anasema mama yake anamhangaisha, mtoto anasema ati apewi chakula, mtoto hata shule niliambiwa mtoto abebangi chakula. Sasa mimi nikaenda shule. Vile nilienda shule nikakuta zile vitabu mtoto alikuwa anasoma class 6 nayo ndio tu ako nayo. Nikaambia mwalimu mimi sina mbele wala sina nyuma. Mwalimu akaniambia usijali. Mimi nitajua vile nitafanya ni organize huyu mtoto apate vita. Akaorganize akukaa huyo mwalimu. Akaorganize akatoa vitabu 8. Mwalimu akaniambia mama yake ataenda kulete shida. Mimi nikiwa kama mzazi nikamwambia atalete shida aje na hizi vitabu zimeandikwa ni za shule. Mimi hata akilete shida mtoto atakuja kuambia kama aliletewa shi. Mimi sikusikia maneno ya vitabu. Lakini mtoto nikienda shule aliniambia mimi siwezi kaa na mama yangu kwa sababu huyo mzee wako na yeye alisema hawezi kaa na wanawake wawili. Hiyo kitu tena ikaniuma. Sasa ikabidi nichukue mtoto nikakaa na yeye. Na alikuwa anatoka kwangu anakuja hapa na 40 bob. Mam, nikukate na maneno. Mm-hmm. Ulichukua huyo mtoto cha uzuri ama mtoto alipotea kwangu akaenda kwa dada yako? Sasa mimi sijaongea uongo. Juu mtu anatorokanga mahali kuna amani. Si ndio?
Sasa ule naye sister yangu hangetupa mtoto kwa sababu mtoto ameenda huko na amemwambia shida zake. Si sasa nitapigiwa simu niende mtoto. Kulikuwa na haja nianze kuuliza dada yangu kunaenda aje? Singeuliza na singesema chochote kwa sababu hakumfukuza. Mimi nilichukua mtoto kama nyanya yake na huyo alilala kwake kama nyanya yake. Na siwezi mtetea. Juu sister yangu si huyo mtoto atamuita shosho. Angeenda huko awafu amfukuze kuongea huko. Hawezi mfukuza, si ndio? Kwa hivyo hata kama nilichukua mtoto kwa dada yangu, nilimchukua kwa sababu huko ndio alipata mahali ya kupotelea. Mam, nikuulize kitu. Saa hii mtoto wa Wanja kitoka shule, saa hii venye mtoto wa Wanja kuna uniform, saa ametoka shule, si ndio? Venye ametoka shule akikuja na uniform, unafaa kupigia mama yake simu umuulize, Wanja, mbona mtoto ametoka shule akakuja huku? Ama unafaa kukaa na yeye ugoje mpaka atafutwe ama mambo ingine ingie zaidi. Unajua wambua cha nikwambie kitu moja, niwambie kitu moja. Tumesema hapa sio vita. Na tumesema ni kuongea roho ziwe mzuri, si ndio? Yeye mwenyewe aliandikiwa mpaka message na akapigiwa simu na dada yangu. Akaulizwa unajua mtoto kwenye yako, mimi sijui. Mamu uko na uhakika niende nitoe hizo message juzi kwa simu yangu niwaonyeshe? Haina shida. Mamu unajua alinitumia message after siku ngapi? Na tena mtoto alikuwa amesema venye aunti yake anamfanyisha kazi haezi enda huko. Na mama acha nikwambie kitu moja. Mahali point iko ndio amtaki kusikia. Juu kitu ya kwanza nje angefaa kukupigia simu kabla hajanipigia mimi, ukweli ama uongo? Mimi ndio mama mtoto na mtoto alitoka kwangu asubuhi, si ndio? First priority anafaa kupigia nani simu? Si unaona kitu ya kwanza ameonyesha huyu mtoto sifai. Shosho yake ndiye anafaa, ni kweli ama ni uongo? Heshima ya kwanza huyu mtoto ameninyima ama hajaninyima? Kuna siku huyo mtoto ataniona kama ni mamake akalala huko. Hawajanijulisha, nikapigia mama yangu simu. Kumpigia simu aliniongelesha, ulikuwa umemtuma nini huku kwangu ndiye atoke shule akuje huku? Nikaambia mam, pole sana kama nimekukosea kukuuliza ama mtoto ametoka shule akakuja wapi? Akakuja huko. Nikapigia dadangu simu. Dadangu akaniambia mtoto hayuko huko. Mamangu tena wakati nilimpigia aliniambia mimi sitaki kusikia. Na umesikia anajua mahali mtoto wako. Akaniambia yeye hataki kusikia hiyo maneno. Nitafute mtoto mpaka nimpate. Kwa kweli tulimtafuta na huyo mzee wangu mtoto mpaka kwa Hanana huku chini mahali mimi najua anaweza kuwa ameenda. Juu mtoto hajakaa huku Kiserian. Sikuona huyo mtoto. Mimi asubuhi niliamuka ni 6 nikaendea sister yangu nikamwambia mimi nataka unipeleke shule nijue ama mtoto alifanya nini. Alienda shule juu wako kuja. Dada yangu akanipeleka mpaka shule. Sister yangu alikasirika sana mpaka ananiambia ule mwenye yako na huyo mtoto alilala na yeye unafaa umsta. Unanielewa? Nikamwambia kwanza acha twende shule tujue ama jana alikuwa shule. Kwenda tulikuta mwalimu, tukienda na barabara maski yangu ilipotea na sikujua ikipotea. Saa pale kwa gate nikakatazwa kuingia. Kumbe sister yangu akiingia mtoto wangu amemuoa. Venye mtoto wangu alimuona alienda kujificha. Sister yangu akaenda akashughulikia mask na akaniletea hapo kwa gate. Kuniletea hapo kwa gate tukaenda ndio tukakuta teacher huyo akaita teacher akaenda kuitwa kwa darasa. Akaambiwa apatikani, watoto wakatumwa kwa choo waende kumtafuta kwa choo. Mtoto kwenda yenyewe alitafutwa kwa muda mrefu like 45 minutes tukiwa tumesimama hapo. Mtoto after kutafutwa akakuja, akaitwa na mwalimu. Ulilala wapi? Akasema kwa shosho yangu. Kwa nini? Hakuna. Ulifanyiwa nini? Nilitoka shule tu nikasikia niende huko. Kama mzazi na sister yangu tukashikana na walimu kuongea. Kwenye tulishikana kuongea, secretary mamangu kama Friday alikuwa ameenda shule. Na anaambia mtoto asiniambie kama alikuwa na yeye shule. Baka sasa sande wakati alikuja kwangu sande mama akakuja sande ndo nilijua kumbe hizi vitabu nauliza mtoto mahali zilitoka na kalamu kumbe mamangu ndiye alienda kusema nini apewe shule. Mimi nikauliza mama unawezaje enda shule na unaambia mtoto asikuje kuniambia? Kwani ni siri gani hii yenye inaendelea kati ya mtoto na mimi juu sielewi. Mamangu alikasirika na akaongea maneno machafu sana na akatoka akaenda hata chai yakunywa.